ندوغو كو حارث عثمان بن قوس بن سند بن حاتب بن مريم بن مانديش وسمح بن الجمهوريه leo nakupeleka moja kwa moja sio tu katika jiji la Tanga lakini ndani ya madrasa ya Shamsia almaarufu na fahamika sana hapa nchini Tanzania. Lakini kuna wengi hawajui hii taasisi inaongozwa vipi, inaongozwa na nani, ilianza lini, shughuli zake zinaendeleaje, na kila mwaka madrasa hii ifikapo Juni 30 wanafanya hafla kubwa ambayo huanza siku 3-4 kabla ya hapo. Hafla kubwa, hafla hii inajumuisha mambo mengi. Sasa moja kwa moja na kupeleka mimi tukutane na katibu wa taasisi hii ya TAMTA ili atueleze mengi, atakufahamisha mengi, utajua kinachofanyika kinafanyikaje, na pengine inaweza kuwa njia ya wewe kushirikiana na taasisi hii kwa namna moja au nyingine ili kuja kupata manufaa ambayo ni ya elimu kwenye taasisi hii, au hata kuisaidia kwa hali na mali, au hata kwa ushauri. Taasisi hii adhimu inayoendesha jambo la elimu ambalo ndio Uislamu, ndio maendeleo, ndio uchumi, ndio jamii, ndio utu, na ndio tofauti kati ya binadamu na viumbe wengine ambao wanamzunguka kiumbe huyu adhimu. Moja kwa moja nimwachie mheshimiwa katibu azungumze kwanza taasisi hii, aieleze ni nini hasa tunaposema TAMTA. Jina langu ni Muhammad Dhikri, ni katibu mkuu wa jumuiya ya walimu wa Kiislamu Tanzania, TAMTA, Tanzania Muslim Teachers Association. Sana hii jumuiya yetu ya TAMTA ilianzishwa mwaka 1957. Lakini chombo hiki ni chombo cha kiutawala tu. Lakini madrasa ambayo inasimamia sasa shughuli zenyewe za taalimu inaitwa Al-Madrasa Shamsia. Kwa hivyo hapa ndio TAMTA, ndipo Al-Madrasa Shamsia. Sayyidi, hebu tena waambie watazamaji wetu kwamba hii taasisi imeanzishwa lini hasa. Hasa imeanzishwa lini? Mwaka 1962 tulipata jengo letu la kwanza rasmi kwa ajili ya shughuli hizo. Hapo nyuma watu wakisoma tu kwenye mabanda banda ya makuti na nini, lakini mwaka 1962 wazee kwa juhudi zao walifanya, wakapata jengo ambalo leo ndo tunazungumza ndani yake. Jengo hili lilikuja kufunguliwa na Al-Habib Omar bin Smet tarehe 30 mwezi Juni mwaka 1962. Ndio ilipokuja kufunguliwa. Kwa hiyo tukapata chombo gea ya kuendeshea shughuli zetu, kwa maana tumepata jengo rasmi. Na tangu wakati ule tumekuwa tukienzi siku ya tarehe 30 Juni, kwa maana ndio siku aliyofika hapa Habib Omar bin Smet kwa ajili ya kufungua jengo hili. Kwa hivyo tarehe 30 Juni si tarehe iliyoanzishwa TAMTA wala iliyoanzishwa Shamsia, lakini ni tarehe tunayoienzi kwa sababu ya Habib Omar bin Smet kufika kwenye ardhi hii na kufungua jengo letu, na akasema mimi sifungui jengo, mimi hapa nafungua elimu. Zipo elimu nyingi hapa zinataka kutoka, kwa hivyo mimi nimekuja kuweka mkono wangu kufungua elimu katika madarasa. Sio vibaya au kawataja wazee au mashehe ambao waliamua kuanzisha taasisi hii au kuasisi taasisi hii adhimu kabisa. Mashehe waliokutana mwaka 1957 na kabla yake kidogo kwa ajili ya kubuni na kuanzisha jumuiya hii walikuwa wane: Sheikh Muhammad, Sheikh Ayubu, Sheikh Muhammad Dhikri, Sheikh Suleiman Mbwana na Sheikh Munifaki Mkuu Gwaro. Hawa ndio walikutana mwaka ule wakafikiria waunganishe nguvu na waanzishe chombo hiki. Sasa tarehe ile mwaka 57 ndio tarehe rasmi, mwaka rasmi ambao ilisajiliwa serikalini kama taasisi na kupata hati. Lakini nyuma huko ilikuwa tayari huduma zinaendelea. Zaidi ya hapo, hebu tuambie mwanafunzi madrasa ya Shamsia kuanza pa kumaliza inakuwaje, anachukua muda gani, anasoma kwa kiwango gani? Madrasa yetu hii inasomesha elimu ya dini ya Kiislamu katika fani karibu zote, kuanzia mtoto anayekuja hapa hajui kitu chochote mpaka akitoka hapa ni shekhe. Lakini katika utaratibu wetu wa kawaida, mtu mpaka kufikia ngazi ya upili yule thanawia hapa inamchukua miaka 15, kuanzia tangu hajui kitu mpaka tukimaliza naye thanawia
ni kipindi cha miaka 15. Lakini akimaliza hapo ana hiari tena ya kuendelea kubaki madrasa, kwa maana ya kutafahari tena kuendelea mbele kwa kadri atakavyokuwa amezungumza na mashehe zake, na kadri atakavyokuwa anaona haja zake labda hazijafikia mpaka hamu yake mwenyewe itakapomwishia, basi ataondoka. Lakini rasmi ni mwaka mmoja mpaka 15 tumemaliza naye ngazi ya tanabuya. Hakuna mwanafunzi tangu wakati wa shehe mpaka sasa hivi, hakuna mwanafunzi wa mkoa yoyote ambaye hapatikani hapa. Mikoa yote ya Tanzania wanafunzi wako hapa, lakini na nje ya nchi kama Kongo, Burundi na Kenya huwa tunao mara kwa mara hapa, wanakuja kusoma katika madrasa yetu. Kwenye upande wa miundombinu kwenye madrasa na taasisi hii ya TAMTA ikoje, hasa kuna nini na nini kwenye upande wa vifaa, majengo na kadhalika? Katika majengo, tunalo jengo hili tunazungumzia sasa hivi, ni jengo la utawala na ndio jengo la kwanza, lakini tunalo jengo ambalo linatumika kwa madarasa, lina madarasa 30 na ofisi 6. Pana jengo la kulala wanafunzi wa kiume, kuna jengo ambalo linaendelea kujengwa, linategemewa liwe la kulala wanafunzi wanawake. Mwenyezi Mungu akikubali, likikamilika litaweza kuchukua wanawake 460 wanaolala kwenye vitanda. Upo msikiti mkubwa, Masjid Irshad Al-Gadid. Tulikuwa na msikiti wa zamani Masjid Irshad, halafu ukajengwa mwingine. So ikawa ni Masjid Irshad ile ile, ikatoa neno jadid tu, maana yake msikiti mpya. Masjid Irshad mpya. Na ipo yote miwili, ule wa zamani hautumiki, unatumika kwa shughuli. Hautumiki kwa maana ya swala, unatumika kwa ajili ya huduma nyingine tu hapa, lakini ule unatumika kwa ajili ya swala ni ile Masjid Irshad Al-Gadid. Ikhwana al-Aiza, bado tuko chuo maarufu Shamsia kinachoendeshwa na taasisi inayofahamika kama TAMTA, katikati ya jiji la Tanga kwenye mtaa unaoitwa Madina. Na hapa tunaendelea kuongea na katibu mkuu wa taasisi hii ya TAMTA. Sasa moja kwa moja, hebu tuambie uongozi wa taasisi hii kwa maana ya TAMTA na madrasa ukoje, na kina nani wanaoongoza madrasa hii? Uongozi hapa, kuna uongozi unaogawika katika maeneo mawili. Kuna uongozi wa kiutawala, ambao uongozi wa kiutawala mkubwa ni mwenyekiti, anafuata makamu mwenyekiti na katibu mkuu, ambao sasa hivi mwenyekiti ni Sheikh Mudhir, makamu mwenyekiti ni Sheikh Abdul Ghafur Hanzuani, katibu mkuu ndio mimi ninayezungumza, naitwa Muhammad Dhikri. Kuhusu upande wa taalimu, mudiri hapa anaitwa Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, naibu mudiri anaitwa Sheikh Ramadan Mabruk, mwalimu mfawidhi hapa anaitwa Sheikh Zain bin Sheikh Abdullah bin Sheikh Ayubu bin Hamis Al-Kamadhi. Nikitaja hao wachache, na tuna orodha ndefu ya walimu. Walimu wale wa waandamizi wakifuata na wasaidizi wao, mpaka sasa wanafikia watu karibu 42. Na walimu wa kike wapo, wako walimu watano ambao ni walimu waandamizi, wameanzia hapa mpaka sasa ni watu wazima, wanaendelea kusomesha hapa. Pia unaweza kutambia kwamba tunaposema hafla hauli ya TAMTA, hauli Shamsia, TAMTA Day au kitu kama hivi, yani ile hafla inakuwa ni nini hasa kinachofanyika? Labda ni kaswida, ni usomaji Qur'ani, ni maulidi, ni nini hasa kinachofanyika katika hafla hii? Hafla hii maana yake ni kumbukumbu ya ujio wa Habib Umar. Lakini tunafanya kitu gani hapa? Tunafanya maonesho ya kielimu. Siku zote hizi nne, tutaanzia tarehe 27, 28, 29 na 30, tunachofanya ni maonesho ya kielimu katika nyanja mbalimbali. Tukisema hapa ni kituo cha elimu, sasa tukija hatuna cha kuwaonyesha watu zaidi ya ulumi mbalimbali. Ndio tunachofanya kwenye shughuli hizi, lakini ni katika kumbukumbu ya ujio wa Habibi Umar Musmet hapa. Sasa hatuwezi kuendelea kusema Habibi Umar alafu hatufanye chochote. Alikuja kufungua elimu, kwa hiyo tunaonyesha elimu. Hebu turudi sasa kwenye hii hafla ambayo mnaisimamia kila mwaka, mnaisimamisha, mnaifanya hapa kila mwaka hafla hii. Kwa mwaka huu maandalizi ya koje hasa mwaka huu 2021? Maandalizi hasa ya hafla ya koje hasa imefika kiwango gani maandalizi? Maandalizi karibu yamekamilika, labda kuna tachi moja mbili tu ambazo hazijakaa vizuri. Tunatarajia labda
kesho na kesho kutwa zitakuwa zimemalizika, lakini kwa asilimia zaidi ya 80 maandalizi yako tayari katika mwaka ambao tunategemea kuwa na wageni wengi sana. Na mwaka huu vile vile tutakuwa na wageni wengi sana hapa kulingana na ahadi za wageni kutiririka kuja kwetu. Sayyid al-Fadhil Maulana, naamini kwamba taasisi yote inakuwa na mwanzo, inakuwa na mahala ilipo na huko mbele. Taasisi hii Tamta Madrasa Tushamsia imetoka mbali, imefanya mengi. Ina mpango gani hasa kwenda mbele, hasa kupanua huduma zake mbali, hata nchi za Afrika kaskazini, kusini, hata Uarabuni? Siku moja waje hata Waarabu kuja kusoma hapa, wasome kutoka hata Saudi Arabia na sehemu nyingine, waje wasome hapa. Hili jambo linatokea na muda, kila muda unavyokwenda haja zinapojitokeza ndio inatokea. Wallahi lazim tunatamani siku moja tuwe na ardhi kubwa zaidi kujenga hata university. Lakini kuhusu ulilosema juu ya taalimu yetu inafikaje mbali, tuna vitabu ambavyo ameviandika Sheikh Muhammad Sheikh Ayubu hapa, vinasomeshwa hata nchi za Kiarabu, na watu wakishangaa, Sheikh wapi wanaona huko kwa Tamta kwa Shamsia? Mswahili mmoja ameandika vitabu vinasomeshwa mpaka nchi za nje. Moja kwa moja ni lazima tuendelee kuangalia upande wa pili, kwa sababu mafanikio yote hayakosi changamoto. Wewe kama katibu, ni changamoto gani hasa unayoiona ambayo unadhani kwamba changamoto hiyo ikitolewa, ikiondolewa, changamoto hiyo inaweza ikafanya utendaji kwenye taasisi na kwenye madrasa ukawa mzuri labda zaidi? Ni changamoto gani ambayo wewe inapita kwenye akili yako kwamba ingetatuliwa kwa nguvu kuu? Kubwa inaongoza kiongozi katika changamoto hizi ni taasisi, ni changamoto ya uendeshaji. Walimu wa 42 asubuhi wanataka wanywe chai wala chakula cha mchana. Nguvu yetu ya kifedha sio kubwa ya kuweza kuwatosheleza. Kwa kweli kinachotoka kuwapa hawa ni kitu kidogo sana, wakati mwingine hakitoki kabisa. Wanafanya kazi hii ni kazi ya kujitolea. Ni changamoto ulimwengu ulipofikia, haitakikani iendelee kuwa hivyo. Hapa Tanzania tuna rais kwa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu. Wananchi, na kuna ngazi za uongozi mpaka chini kwenye mitaa. Yaani wewe lipi unaloweza kusema basi kwa wananchi kuhusu rais Mheshimiwa, au kuhusu rais unaweza kumwambia nini ukikutana naye kuhusiana na taasisi, kuhusiana na Waislamu? Sababu ni miongoni mwa Watanzania ni Waislamu, sababu anaongoza Watanzania wote ikiwa pamoja na Waislamu. Kwa hiyo ni lipi unaloweza kusema kukutana naye Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu? Wito ninaotoa kwa Watanzania, rais ni mtu mmoja, ni kichwa kimoja, anatakiwa aungwe mkono. Tumsaidie kuongoza hii nchi, tusimwachie kwamba atajua mwenye amani. Wote tumuunge mkono katika maongozi anayotoa, huku tukimwombea Mwenyezi Mungu amjalie aongoze nchi yetu kwa salama hadi wakati wake utakapomalizika. Na viongozi wengine pia, si rais tu, rais ana wasaidizi wengi. Basi Mwenyezi Mungu awatie hima na nguvu ya kumsaidia rais katika majukumu yake. Tangu amekuwa ni makamu wa rais, tumemtambua kwamba ni mtu mwema. Basi Mwenyezi Mungu amdumishe katika ule wema wake, awafanyie watumishi wake, watumishi walio chini yake, lakini na Watanzania wote. Watumishi wa Tanzania wote ni wanawe. Kwa namna yoyote ile anajua namna anavyoweza kusaidia kwa mashauri, kwa kuelekeza nguvu fulani, vyovyote vile ambavyo itamuia wepesi kwake, basi yeye na viongozi wengine wasaidie. Na si hatusemei madrasa hii tu, jambo la kuendesha dini mbele ni jambo la Waislamu wote na Tanzania yote. Kile inapowezekana wasaidie kupeleka mbele dini. Namna za kupeleka mbele dini ziko nyingi. Sasa hivi kuna vyombo vinarusha matangazo mbalimbali kuhusu dini, kuna redio, kuna TV, kuna kitu gani. Vyote ni vitu vinawezekana, na hapa kwetu vinawezekana kabisa, tukawa tuna namna ya kuendesha vipindi mbalimbali, lakini vyote vinataka mashauri na vinataka na rasilimali. Kwa hiyo unamaanisha kwamba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu amekuja hapa, ni lipi la kwanza na la mwisho utakalomwambia? Akija hapa kwanza tutamshukuru kwa kuja, na tunaomba aje wakati wowote na kumuomba. Taasisi ni ya Kiislamu, yeye ni mtoto wa Kiislamu, ana madaraka, ni rais wa nchi, atushauri namna ya kutoka hapa na kutatua changamoto zetu za uendeshaji wa kimadrasa.
ana mabavu makubwa kama rais, ana watu wengi anaweza kuzungumza nao, kutushauri, kutusaidia tutoke kwenye hatua hii kwenda kwenye hatua nyingine. Mwisho, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, ni kiongozi wa Waislamu nchini Tanga kama nyumbani kwao, lakini ni kiongozi anayependa elimu. Ni lipi ambalo unafikiri unaweza kumwambia au anafanya, anasaidiana na nyinyi kwa kiasi gani katika kuwahudumia wanafunzi, walimu au kusaidia katika miundombinu? Ni lipi ambalo wewe unadhani zuri kutoka kwa Mheshimiwa Mufti huyu, au kitu gani unataka kusema, au kama kuna jambo lolote kuhusiana na Samaha Mufti na uhusiano wake na taasisi hii? Abii Mufti ni mtoto wa madrasa hii na amekuwa mstari wa mbele sana kwa mashauri na kwa rasilimali, kutoa rasilimali na kushauri namna ya kutoka hapa kwenda katika hatua nyingine. Amekuwa kwenye mambo yetu mara kwa mara, anakuja wala si hizi sherehe tu, anakuja hata ziara ambazo si za kisherehe kuja kutuzuru. Tangu wakati si Mufti mpaka sasa amekuwa Mufti, hajabadilika chochote. Ni mtu mwema kwetu na tunamuomba aendelee na wema huo, atushauri kama ndugu zake, kwa sababu yeye ni mtoto wa Madrasa Shamsia, basi atushauri tutoke hapa tulipo. Naam. Mwisho basi, hebu kwa sababu umekalia kiti hiki na muda wa mrefu unashughulika na elimu, tumia muda huu kumwombea Mufti na kuiombea nchi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana la sahla illa ma ja'altahu sahla wa antasal al-hazna idha shi'ta sahla bid'al umurana wa sa'ana kullaha sahla. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika kikao chetu hichi, dua hii hususan tukimlenga Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Yeye ni kiongozi na majukumu makubwa, ana changamoto nyingi sana za kiuongozi, ana majaribu mengi. Mwenyezi Mungu, mkinge umvushe katika majaribu yote haya, aongoze chombo chetu hiki kwa uzuri na usalama, na Watanzania wote waradhi, na hata wasiokuwa Watanzania waradhi naye, na hata wasiokuwa Waislamu katika nchi yetu wawe radhi naye. Tunamuombea kwa jaha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba zake, Muhajirin na Ansar na aulia wa ulimwengu. Tunamwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amudu majukumu yake vizuri, aendeshe kipindi chake vizuri, kikikidhi matarajio yale ya Watanzania, na Mwenyezi Mungu awatie hima kama alivyosema mwenyewe, ameteua wasaidizi ili wamsaidie. Basi na wasaidizi wamsaidie katika kumshauri na kumuongoza katika mambo ambayo ni yana maslahi kwa nchi yetu. Mwenyezi Mungu ni msikivu, Mwenyezi Mungu anatupenda, Mwenyezi Mungu atatufanyia, tukiomba dua hii kwa baraka ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na sahaba wake na aulia wote. Naam, kwa na zaa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutembelea madrasa hii adhimu, taasisi ya Tamta iliyoko hapa katika huu muda ambao ni kuelekea kile kinachoitwa, kinachofahamika duniani kama Tamta Day. Na mmesikia mengi kutoka kwa katibu wa taasisi. Mimi niseme mawili tu kuhusiana na Tamta. Moja, kunufaika na Tamta; pili, kuisaidia taasisi hii. Mimi nasema hivi, taasisi yoyote inayotoa elimu ni taasisi inayoongoza ibada. Maanake ndio imamu wa ibada. Maanake ibada inaongozwa na elimu. Ibada, maisha mema yanaongozwa na elimu. Uchumi unaongozwa na elimu. Jamii bora inaongozwa na elimu. Kwa hiyo ni imamu wa elimu, ni imamu wa uchumi. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, tayari taasisi ipo na majengo makubwa na kila kitu. Unachofanya hapa kwanza ni kujaribu kunufaika na taasisi kwa kuleta vijana kutoka huko na kule waje wasome. Lakini pili, tuna namna mbalimbali, tuna uwezo, tuna ushauri, tuna elimu, tuna mambo mbalimbali sisi ambao tuna sikiliza kutazama hewari hii. Mimi nasema la muhimu ni kusaidiana na taasisi hii. Kila mmoja ni muhusika. Mimi ni muhusika, wewe ni muhusika. Basi hata miongoni mwa muhusika muhimu ni kuisambaza tu, hata video hii unampa mtu mwingine naye asikilize, aone kuna kitu kinafanyika. Mwenyewe kwa hiari yako saidiana na hii institute. Mimi nimeona na nimeshuhudia na nimesikiliza na nimeona kwa macho kwamba inakuhitaji taasisi hii, inakuhitaji ukasome, lakini inakuhitaji upeleke mtoto, inakuhitaji umwambie mtu akasome, lakini pia inakuhitaji uisaidie. Wanafanya juhudi kubwa sana katika mazingira
mazuri sana, lakini katika mazingira yenye changamoto ambazo kutatua ni mimi na wewe. Wale ni kama wanatuwakilisha tu, wanatuondolea udhuru mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatuondolea ule udhuru ule kwamba sisi Tanzania tufanye, ni wanafanya kwa niaba yetu. Na sisi basi tusimame, tutatue changamoto kwa niaba yao. Wabillahi tawfiq. Harith Othman ibn Nkosta ibn Sanda ibn Nahato ibn Mrival Bolesijil Iranji, mwandishi maalumu wa samahat Muftil Jumhuria. Na hapa ni Madina, Tanga.